Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi. Kwa wale ambao hawajapata nafasi hii nzuri ya kumkubali Bwana Yesu na kuwa Muislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Naye pia nafikiri katika siku zote pastor aliyesimama hapa leo amefundisha vizuri sana. Kwa maneno yake anasema hivi, ukisikia Allahu Akbar, huko ni Yesu wako anaitwa. Kwa hivyo natakana nyinyi Wakristo wote mkisikia Allahu Akbar, endeni kwa Yesu. Twendeni msikitini. Utawahi kusikia kanisani ati Yesu Akbar? Hakuna, wote wanajua sio Mungu. Lakini hapa kwa sababu ya luqmatul aishin lazima ifanyike kabisa. Umeona? Anasema Waislamu tumeambiwa tusibishane na nyinyi watu wa Afrika. Kweli, hebu rudi hiyo aya nzuri sana. Na amesisitiza sana. Na ni nzuri sana, miba unaitolea pale pale ilipoingilia. Aya 29 46. ninayo mwalimu wangu samani inasema, naam, Bismillahirrahmanirrahim. Safi. Wala msidishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu. Wala msidishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu. Ndio maana huwezi kumkuta Muislamu anakwenda kule kubishana na Wakristo, kwa sababu tumeambiwa tusidishane nao. Endelea. Lakini kuna kumbe kuna wale ambao tunapaswa kubishana nao. Lakini Wakristo wazuri wa kawaida tubishane na nyinyi, kwa yale majadiliano yaliyo mazuri. Lakini tuje tujadiliane majadiliano yaliyo mazuri. Endelea. Isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Isipokuwa, kumbe kuna wale ambao wamedhulumu nafsi yao miongoni mwao. Endelea. Nasemeni, na hao ambao wamejidhulumu nafsi yao wanataka kumpandisha Yesu cheo cha Mungu, wakati Yesu hiyo cheo hana. Hao ambao wamejidhulumu hivyo lazima tuwaonyeshe. Twende vitu. Tunaamini yaliyoteremshwa kwetu. Sisi sasa tunawakomesha nyinyi ambao mmekuja kuleta uzushi hapa na bid'a kwamba Yesu ni Mungu. Tunaambia kwamba nyinyi sikilizeni, Mungu aliyetuma sisi hatujatoka kwa mawe, tumeumbwa na Mungu ako hai. Na nyinyi vile vile ule aliyetuma ndio anayewaumba. Hatuamini kuna Mungu wawili, la. Ule aliyemuumba Yesu katika tumbo la Mariamu ndio tunamwabudu. Huyo. Ndio shida iko hapo tu. Twende vitu. Yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu. Ndio. Na Mungu wetu. Na Mungu wetu ambaye tunamwabudu ambaye ni Allah. Na Mungu wetu. Na Mungu wetu. Na Mungu wenu ni mmoja. Na Mungu wenu ndio Allah, sio Yesu. Sasa kwa hiyo vijana walitoa haya, una rekodi ulitoa 46, mbona ukwenda 41? Anas, kwenda 41 hapo. Inasema mfano wa wale waliofanya waungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kuna mfano wa watu kama hao ambao wamefanya Mungu asiyekuwa Mungu. Yaani wanampatia cheo mtu ambaye sio Mungu. Endelea. Ni kama mfano wa buibui. Huyu ni kama mfano wa spider. Huyu kimwona kwanza leo muite Spiderman. Ni kama buibui anasema ni kama spider. Endelea. Ajitandia nyumba yake. Safi. Ili imhifadhi. Yaani ni kama tu spider anatengeneza ile web kimhifadhi. Endelea. Nayo haimhifadhi na lolote. Lakini haimsaidii chochote. Yaani ukiamini Yesu ni Mungu ni kama buibui umejifunika ile maunzi ya buibui ili usinyeshewe na mvua. Haikusaidii. Ukisema Yesu ni Mungu hausaidiki chochote. Akasoma Timotheo wa kwanza 3:16. Nikamshangaa sana. Wewe ungekuwa na akili ungeenda kwa hiyo aya. Twende vitu. Inasema kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 3:16. Nataka kuvunja hizo siri, alafu sasa niingie kwenye operation ya Biblia. Tukilitazamia tumaini 3:16. Kwa maana siri inasema kwa maana sikilizeni vizuri, kwa maana bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Endelea. Mungu, angalia hii ni Kiswahili ambacho hata mtoto wa class 2 anaelewa. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Kumbe Mungu alifanywa nini? Alidhihirishwa katika mwili. Alijidhihirisha ama alidhihirishwa? Alidhihirishwa. Kwa hivyo amekuwa nominated, si ndio? Kumbe kuna rais anamunominate yeye. Mungu huyo amedhihirishwa, hajadhihirisha, ana hiyo uwezo. Mbona msiamini aliyemdhihirisha Yesu mwenyewe? Akaanza kusema wewe Waislamu mambo ya siri hamna, hamjui na nini. Sisi ni watu tuna adabu na tarbia na heshima. Hata wewe kwa mtoto wako, lakini mtoto wako ni siri yako, sio ni aibu kujua. Mambo ya siri achaleni. Mungu anadhihirisha kila kitu tuweze kujua. Kama alitaka siri, Mungu alikuwa anataka siri ndio akadhihirisha. Au mnasoma Biblia sijui upside down.
Akasema hivi tena ya kwamba kwanza nikiwa hapo usiwe kumuongelelea Sasaka, huyu ni sheto wangu. Kwenye kumbatiza Sasaka uwezi. Sawa? Sasaka kubatiza uwezi. Alikuwa mwimba kwaya, amebatiza wengi, akaona kumbe huyu ni upuzi, akaenda katika dini ya la ilaha illallah. Kwa hivyo Sasaka atanene mwalimu wangu. Ndio 19:26 kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka Mathayo zamani. Mathayo. Kumi na ngapi? 19:26 nafikiri. 19:26. Safi kabisa, hii hapa inasema. Ndio. 19 mstari wake wa 26. Ndio. Inasema hivi. Yesu akawakazia macho. Kuna watu walikuja kwa Yesu wanataka kuokoka. Wanamwambia Bwana Yesu, sisi tutaokokaje? Endelea. Akawaambia. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani. Kwa wanadamu mambo ya kuokoka hilo haliwezekani. Bali kwa Mungu, tukifika kwa Mungu siku ya kiyama, kwa Mungu yote yawezekana. Inawezekana kuokoka. Kuokoka maana yake umeepushwa na moto, umeingia pepo. Ndio kuokoka hiyo. Huwezi kuokokea duniani. 2:21 Qur'ani. 2:21. Najua atakimbilia hiyo aya sasa, hata nisome. Sinamjua Kasina. Alipokuwa maskini wa aya anatukopa ndio kuja zungumzia. Bajana aya anakimbilia zaidi. Kwani inasema unaniangalia nilikufanya Mkristo. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi safi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Ili ni kitu ni future, siku ya kiyama ndio kuokoka, sio kwamba sasa ndio unaokoka. Na hiyo mambo ya siri kushika hii ilikufa. Na namalizia hiyo mambo ya siri na Kumbukumbu la Torati 27:15. Wewe ukianza kusema mambo ya Yesu ni siri, ndio maana siri yake ya uongo. Sikiliza hiyo Biblia 27:15. 27:15. Ndio. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Safi. Hapa inasema, ndio. Na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga. Na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu. Safi. Machukizo kwa Bwana. Naam. Kazi ya mikono ya fundi. Safi. Akaisimamisha kwa siri. Kwa hivyo hiyo watu wote ambao wanaisimamisha mambo kwa siri na kumfanya binadamu kama Yesu kuwa Mungu anasema hapo na laana. Kwa hivyo uking'ang'ania hiyo fanas, sisi hatuko na wewe. Sisi tunakwambia tu ukweli. Akakuja kusema kila kitu imeumbwa kwa material ya Yesu. Kun fayakun, Yesu ni neno, kila kitu ni ile ni neno. Kuna tofauti ya material na kuna tofauti ya maneno. These are words. Ni difference kati ya theory na practical. Ukwenda shule tunashangaa, maneno sio material. Tunashangaa baba, shida tufundishe Kiswahili, Kizungu mpaka chemistry sasa. Chemkuje angalia na kichwa. Tuanze kumwambia inakaa kibanda. Inakaa sindiria. Utaelewa kweli. Alafu mwalimu wangu, ndio. Hii kwanza katika vitu hatari katika dunia ambayo Yesu mwenyewe hajawahi kutaka. Hajawahi kukubali. Dakika 5 nyingi baba yangu, hakuna shida. Katika aya ambayo Yesu mwenyewe anapinga ni aya aliyotoa huyu kijana mdogo katika Tito 2:13. Kitabu ni cha Tito. Tito. Ndio. 2:13. Safi. Safi, hapa inasema. Tito. Naam. 2:13. Safi. Inasema. Ndio. 2:13 hapa. Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka. Tukilitazamia tumaini lenye baraka. Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kumbe katika kitabu cha Tito tumewekewa kabisa ya kwamba Mungu mkuu ni nani? Ni Yesu. Yesu, tunakuuliza wewe ni Mungu mkuu? Yesu anasema wote waongo, mimi sio Mungu mkuu. 14:28 kitabu cha Yohana. Sasa tuamini Yesu ama tuamini nyinyi ambao mnakuja na vitu vya propaganda? Tuone vitu. Inasema 14:28. Yohana, fanya sasa baba. Kitabu ni cha Yohana. Nataka kwenda kwa mababu. Safi kabisa. 14:28. Naam. Inasema hivi. Hapa mwalimu wangu inasema. Safi. Nilisikia kwamba mimi naliwaambia. Yesu anasema mimi nimewaambia. Naenda zangu. Safi. Tena naja kwenu. Ndio. Kama mngalinipenda. Kama mngempenda Yesu kweli. Mngalifurahi
usifurahi. Kwa sababu Yesu anasema naenda kwa Baba. Safi. Kwa maana Baba ni nani? Baba ni nani? ni mkuu kuliko mimi. Kwa hivyo Yesu anasema Mungu ni mkubwa kuliko nani? Kuliko yeye. Lakini hawa wawili wanatuambia Yesu ni mkuu kuliko nani? Kuliko Mungu. Wakristo mnamwamini, mnaelewa? Hawa ni watu wa kuhurumiwa. Mbona? Nari jahannam. Kitabu cha Warumi. Tena hicho. Kitabu ni cha Warumi. Nimependa hiyo aya. Wewe unasoma aya hata ujui kwamba hii aya ni ya kujidhalilisha. Twende vitu baba. Inasema ambao mababu ni wao, ambao mababu ni wao. Na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Sikilizeni vizuri, ambao mababu ni wao. Katika hao mababu alitoka nani? Kristo. Na Yesu anasema ni Mungu. Wanasema ni Mungu. Kumbe Mungu wao ako na mababu. Ako na mababu. Hizi ni familia na babu zake sasa watakuwa nani? Kama si kuchanganyikiwa. Usitoe maandiko kama hayo utajidanganya. 2:21 Luka. Kitabu cha Luka 2:21. Ndio. Luka 2:21 hii hapa inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu. Nani alitahiriwa? Yesu. Ambaye ni Mungu akina Kasina na nani? Na Tito. Kwa hivyo Mungu wao ametahiriwa na binadamu? Na binadamu. Niulize swali, Mungu anatahiriwa? Wewe unasia wao. 26 Warumi tumalizie hiyo. Haya kitabu ni cha Warumi. 1:24. 1:24. Ninayo hii hapa. Warumi 1:24. Safiri. Inasema ndio. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Waufuate uchafu. Wakawa wanafuata uchafu. Hata wakavunjiana heshima miili yao. Safi. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu. Walibadilisha kweli ya kwamba Mungu ni mkuu kuwa uongo. Wakafanya ni Yesu ndio mkuu. Asante, dakika zimeisha. Nishamaliza zake, nimemalizana nayo, nimeweka kando. Sasa tuingie katika mafundisho. Ndio. Yesu ni nani? Mbona Wakristo vitu viko wazi. 1:26 kitabu cha Luka. Kitabu ni cha Luka. Biblia inawaelezea mpaka vile alipokuja duniani Yesu. Lakini bado mnakataa, mnasema hapana, yeye ndio Mungu. Inasema kidogo. Leo Wakristo wote ukisoma wanaelewa 6:9 kitabu cha Mathayo. Wakiomba wanasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sio? Ndio maombi ambayo iko katika Biblia. Nauliza tu swali, kama Yesu kweli ni Mungu, wakati hapo katika tumbo la Mariamu watu walikuwa wanaombaje? Baba yetu uliye tumboni. Kama ni Mungu kweli unaombaje? I make sense. Ndio tunajaribu kuwafundisha. Somo 26. Walisema common sense is not common. Haya 1:26 inasema ndio. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Ndio. Kwenda mpaka mji wa Galilaya. Jina lake Nazareti. Kwa nani? Kwa mwanamwali bikira. Ndio. Aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu. Kutoka wapi? Wa Maria Daudi. Safi. Na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Safi. Akaingia nyumbani kwake akasema, ndio. Salamu uliyepewa neema. Ndio. Bwana yupo pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Akasema, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Safi. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama utachukua mimba na kufanyaje? Na kuzaa mtoto mwanamume. Tena malaika Jibril anamwambia, tazama Mariamu, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Sio Mungu mwanaume. Malaika alikuwa ajui? Anaambia ni mtoto utamzaa wewe mwanaume. Sasa leo tunaambia huyo mtoto mwanaume leo tena ni Mungu. Amuoni yuko na shida? Qur'ani akisema Lazaro nyanyuka, Lazaro ananyanyuka. Sawa, ndio maana Yesu kabla ya kumfufua Lazaro aliinua macho yake mbinguni, akamwambia Baba, nakwambia kwa sababu walisikia siku zote, lakini nafanya haya ili hawa waelewe. Anamuomba Mungu aonyeshe miujiza yake, Lazaro afufuke, sio yeye. 2:22 kitabu cha Matendo ya Mitume. Kama uamini ndio hiyo. 22 Matendo ya Mitume. 22 ilishafika hapa. Inasema, ndio. Enyi waume wa Israeli, enyi wanaume wa Israeli, enyi wanaume wa Mtomo, sikilizeni hiyo. Sikilizeni maneno haya. Sikilizeni vizuri haya maneno. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti.
wamekosea. Mungu mtu aliyedhihirishwa kwenu na nani? Aliyedhihirishwa kwenu Na nani? na Mungu. Biblia iko wazi. Kumbe ile 3:16 Timotheo, siri ya utaua ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika kumbe anayemdhihirisha ndio mkuu kuliko yeye. Huyu sio Mungu. Ndio maana mnaambiwa sikilizeni waume wa mkono. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa na Mungu. Endelea. Kwa miujiza. Tena Mungu alimdhihirisha kwa miujiza. Je, hii miujiza ni Yesu alifanya ama ni Mungu? Endelea. Kwa miujiza na ajabu na ishara. Safi. Ambazo hizo miujiza ya kumfufua mpaka Lazaro kupitia Yesu, Mungu mwenyewe alizifanya kwa mkono wake kati yenu. Sasa angalia. Kitu kiko wazi. Tena mchana kweupe. Yesu sio Mungu leo, kesho wala kesho kutwa. Marufuku. Umeona bila wasiwasi. Nimebakia dakika ngapi mwalimu wangu? Dakika moja nzuri sana. Sekunde. Hizo nimewachia basi. Asalamu alaykum. Bado dakika moja. Sasa wewe mwenyekiti ubadilishe. Ninaona hata anaanza kunidhulumu. Huyu anasema moja, huyu anasema sekunde. Umeona? Ajabu sana. Usijali, ndio kawaida ya dawa. Dawa ni kama dawa. Ukimpea dawa analia, lakini si ndio anapona. Inachoka. Hawa kisumbuka hivi, usijali, inafika, ujumbe inafika. Mwalimu wangu. Ndio. Yesu kama sio Mungu, Yesu ni nani? Ndiyo swali kubwa ambayo iko mbele yetu. Je, Yesu kama wewe sio Mungu, wewe ni nani? Mwalimu wangu 24:15 Mathayo, nimalizia hapo. Haya, kitabu cha Mathayo 15 ndio 24 inasema. Safi. Akajibu akawaambia. Ndio. 15:24 hapa inasema. Inasema akajibu akasema. Yesu akajibu akasema, sikutumwa. Kumbe Yesu anajua yeye ametumwa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo ukitaka kumwamini Yesu, uamini ametumwa na nani? Ametumwa na Mungu. Mwenyekiti, asante.